Na tumeandamana kwa siku ya leo maana tunakasirika kama kijiji ya Serei. Vijana wetu wameumia sana kwa ajili ya pombe. Mzee yangu huwa anakuja akiokota wenye wamelala kwa barabara. Wengine hata juzi tumesika. Ndio maana kwa siku ya leo tuko na hasira kubwa kama wamama kwa hii kijiji. Hata watoto wetu wameshaishi kwa hii nyumba, hawakuji nyumbani. Wanakaa kwa hii nyumba mpaka hata wakati tunapopita huko tunaona watoto wetu wamelewa, wamelala kwa barabara. Ndio kumbe hao watu wanapatia pombe alafu wakilewa wanapeleka kwa barabara waende wapotee huko. Ndio siku ya leo tulikuja kupamia hii nyumba kwa sababu tumepata shida mingi. Tunataka kupata hiyo msee kama nishi kama pato kwa haya mapato. Ndio tumekuja kutenda hii matendo. Hata dakika hii tumepata pombe ndani ya hii nyumba. Kwa mbano Ndio hii tumepata pombe ndani ya nyumba. Kwa hivyo ni mingi. Yeah. So na mwambia serikali county government mungalie vijana yetu. Sana mimi na mwambia kapona yetu Kiptes bwana mheshimiwa unaangalia wapi bwana? Angalia kijiji cha Serei.